ushirika kama nilivyoalika kwamba leo tuna mada. Sasa nataka tukutane tu uelewa ili wote tuwe na uelewa pamoja juu ya mfumo wa usimamizi wa vyama vya ushirika. Lugha nyingine inaitwa MUVU. Sasa jamaa, nitana hapa ili kupeana maelekezo. Sasa na kila mtu, kila kiongozi awajue kwamba tuna mfumo wa vyama vya ushirika ambao umeanzishwa. Sasa ambao mfumo ndio utatusaidia sisi kuendesha shughuli zetu za ushirika. Tunaelewana jamani? Ushirika. Basi naomba nikaribishe profesa hapa apitishe kidogo kwenye mwongozo, maana kuna mwongozo kabisa ulishaandaliwa. Tunajua sasa hivi tunaishi kwenye ulimwengu wa kidigitali ambapo unatulazimu tuendane na mazingira au na nyakati za kuendesha mambo kielektroniki kupitia simu janja, kupitia kompyuta na vifaa vingine vya kielektroniki. Vyama vya ushirika katika nchi zinazoendelea na zilizoendelea vimekuwa vyombo madhubuti vinavyounganisha wananchi pamoja kwa jamii ili kufikia malengo waliojiwekea kwa njia ya demokrasia na usawa. Kwa kutambua umuhimu wa vyama vya ushirika, serikali imeendelea kuweka mazingira wezeshi ya uanzishwaji na uendelezaji wa vyama vya ushirika ili kuhakikisha vyama vinakidhi matakwa ya wanachama na kuchangia maendeleo ya taifa. Hata hivyo, kumekuwepo na changamoto mbalimbali katika uendeshaji na usimamizi wa vyama vya ushirika kama vile mifumo duni ya mawasiliano na uhifadhi wa nyaraka na kumbukumbu za vyama. Baadhi ya vyama kupata hati chafu za ukaguzi kutokana na ukosefu wa uwazi na uwajibikaji katika kutunza kumbukumbu za fedha. Changamoto hizi kwa kiasi kikubwa zinatokana na matumizi madogo ya tehama katika usimamizi na uendeshaji wa vyama. Vile vile, mfumo utawezesha vyama na wanachama kupata mrejesho wa usajili na taarifa za masoko, malipo, uwekezaji, ukaguzi wa njia ya mtandao kwa ujumbe mfupi wa simu. Issue ya internet. Either simu janja kama hii ama tablet, si ndivyo? Ama modem. Wakati unajua modem. Watu wa stationary wanazijua. Hapa ni mzee amenyosha maana anazijua. Ama router. Sasa sisi tunaona ndio viunganisho vya internet kwamba unakuwa unachomeka basi moja kwa moja unapata nini? Huduma ya internet. Sasa jamani, kwa hiyo muwe tayari. Sisi tunaona ndugu zangu, muwe tayari. Sisi tunataka hapo tusisi vijijini hatuna umeme, si ndivyo? Ukiwa na kompyuta kama hii inaweza ikakata masaa 8 unapiga kazi. Sasa masaa 8, masaa 7 unapiga nini? Unapiga kazi bila kutumia. Ukichaji unapiga kazi. Sasa hivi hata kwa vijijini sasa hivi umeme umeshaanza kufika. Kwa ujanja huu mfumo utafikia ile mianya ya ujanja. Sawa jamani? Kwa hiyo naomba mjiandae. Mjiandae na mafunzo na pia vile vile mjiandae na kununua hiyo vifaa. Na ingependeza kwenye mafunzo mkienda na nini? Na hiyo vifaa. Kwa sababu huko tutakapokutana tutawafungulia na account. Sawa? Za kutumia huu mfumo. Sisi tunaelewana? Kwa sababu huwezi kuingia kwenye mfumo bila kuwa na account. Lazima chama. Kwa hiyo hii simu yako kisha unganishwa tu na mfumo huo, maana yake mrajisi wa vyama vya ushirika Dodoma anaona mpaka Mfumo. Mnaelewa sijui? Anaona mpaka pungu kwenye sisari. Kwa kuangalia pale. Anaona mpaka kilo za pamba ulizo mmoja. Kuhusiana na huo mfumo, tuna vitu ambavyo tunahitajika tuwe navyo kwa watendaji katika kila chama. Kuwa na kompyuta mpakato, kuwa na kompyuta hizi za mezani. Ninavyosema kompyuta mpakato ni kama hii, simu kubwa, simu janja, kishikwambi. Kati ya hivyo unaweza ukawa nacho kimoja kwenye chama chako. Kama alivyokwisha kusema profesa na mwenzangu hapa, huu ni mfumo wa usimamizi wa vyama vya ushirika Tanzania. Kwa hiyo tunaingia katika swala zima la kidigitali. Lazima uwe na namba ya simu. Na mara nyingi wakati mnaandaa zile taarifa, jina la mkulima au la mwanachama lazima kuwe na majina haya matatu na mwaka wa kuzaliwa, tarehe, mwezi na mwaka. Maana ukipeleka pamba yako ikisimwa moja kwa moja kwenye simu unapata taarifa kwamba siku tarehe fulani, saa fulani umeuza pamba kilo kadhaa. Na kwa mfumo kama mlisikia waziri alikuwa anasema kwamba pamba itaingia sokoni huku bei ikiwa iko kwenye mnada. Bei inaweza ikatoka saa 8
Kwa hiyo wewe ukiwa na taarifa ya kumbukumbu za kilo ambazo umeshauza, bei ikija kuingia saa 8, wewe unaendea hela yako kwa bei ile hiyo ingie. Wewe unazidisha tu, unaendea pesa yako. Kwa hiyo makatibu meneja ya kila chama mjiandae kuwa na email. Kwa hiyo ndio mtakuwa kufundisha kwamba labda masoko yataendaje, mkulima unamsajilije pamoja na mambo mengine.